ndiyo mwanzo. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Mwana wa Mungu. Huo ndiyo mwanzo. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Usione wengine ni waubiri wa kimataifa. Walianza kuhubiri mitaani kama vile wewe. Walianza kuhubiri kwa mashule kama vile wewe. Walianza kuhubiri kwa magari kama vile wewe. Usione wengine wana makanisa makubwa sana. Walianza na makanisa madogo kama vile wewe. Walianza na washiriki wachache kama vile wewe. Mungu kaona bidii yao akawainua. Mungu kaona bidii yao akawainua. Usione wengine ni waimbaji wa kimataifa. Walianza kuimba kapela kama vile wewe. Walianza na singo kama vile wewe. Mungu kaona bidii yao akawainua. Mungu kaona bidii yao akawainua. Huo ndiyo mwanzo. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Endelea kuwatunza watumishi wa Mungu. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Endelea kuwatunza mayatima. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Endelea kuwakaribisha watu wa Mungu. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Huo ndiyo mwanzo. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Katika mambo yaliyo madogo, Mungu atokuacha uishie hapo hapo. Kaya tuma na makubwa uyafanye. Ukiwa mwaminifu katika mambo yaliyo madogo, Mungu atokuacha uishie hapo hapo. Kaya tuma na makubwa yafanye. Usione wengine wana mapesa ikakusumbua. Usione wengine wana mayumba ikakutisha. Usione wengine wana magari ikakusumbua. Walianza kuuza na nyanya kama vile wewe. Walianza kuchoma mahindi kama vile wewe. Usione wengine ni walimu. Walianza kwenda shuleni kama vile wewe. Walianza kufanya kazi mbali mbali kama vile wewe. Mungu kaona bidii yao akawainua. Mungu kaona bidii yao akawainua. Huo ndiyo mwanzo. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Endelea kuuza makaa wewe. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Endelea kwenda shuleni mwanafunzi wewe. Huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Songa mbele. Ni mwangiona yo
Heshima uliyonayo ni kwa neema ndugu yangu leo ulichonacho mali ulizonazo ujue ni kwa neema huruma niliyonayo. Katika kazi yako huo ndio mwanzo wa kuinuliwa, usiudharau msingi, huo ndio mwanzo wa kuinuliwa, uzamboka mboka atakuinua, huo ndio mwanzo wa. Katika Yohana 15 Yesu mwenyewe anasema yeye ndiye msabibu wa kweli. Benny D Production. Sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu kwa matatizo yako. Yeye ni muweza yote. Sema na Yesu. Oh, sema na Yesu. Hayupo mwingine. Sema na Yesu kwa matatizo yako. Kumbuka Danieli katikati ya tundu la simba, waliokuwa na njaa kali sana, waliomtupa ndani, walijua yeye ni kwisha. Lakini Danieli aliinua macho yake, akasema na Yesu, akasema na Yesu. Mungu akashuka kafunga vinywa vya wale simba. Mungu akashuka kafunga vinywa vya wale simba. Naye Danieli akawa salama. Naye Danieli akawa salama. Sema na Yesu. Sema na Yesu. Sema na Yesu. Sema na Yesu. Hayupo mwingine kwa matatizo yako. Yeye anafanya njia. Sema na Yesu. Oh. Sema na Yesu. Wale waliokataliwa wote. Sema na Yesu. Kwa matatizo yako. Kumbuka wapendo watatu katika tanuri la moto, walio watupa ndani wenyewe waliteketea. Lakini Mungu kawatunza wale hawakuteketea. Lakini Mungu kawatunza wale hawakuteketea. Walisema na Yesu. Walisema na Yesu. Walisema na Yesu. Walisema na Yesu. Mungu aliua nguvu za moto azipuapuza. Mungu akafunga nguvu za moto azipuapuza. Sema na Yesu. Sema na Yesu. Sema na Yesu kwa matatizo yako. Sema naye ndugu yangu we. Sema na Yesu. Usiangalie kando. Sema na Yesu. Wachana na wengine. Sema na Yesu. Watakupoteza kwa matatizo yako. Kuna mambo mengi yamekukumba mama yangu. Unaona umefika mwisho wa maisha yako. Mambo mengi yamekukumba baba yangu. Unaona umefika mwisho wa maisha yako. Yapo mambo mengi yamekukumba ndugu yangu. Unaona umefika mwisho wa maisha yako. Umeanza kutafuta misaada kwa ndugu zako. Ukweli ni kwamba upati misaada yako. Hallelujah, we give God all the glory and the praise. Anastahili huyu Mungu, na ni Mungu mwaminifu kwa jambo lile ambalo anafanya. Ninawatazama pande nyingine na ninashukuru Mungu sana. Hallelujah.
Sasawa, nimeshukuru sana Eriko na mwenzako pale. Mungu wabariki na watende mema. Msikilizaji wangu mahali ulipo, karibu kwa kipindi cha Mwanga wa Maisha. Kwa majina ni Pastor Jared Modama kutoka pa Nairobi, na nimebarikiwa na Kristo Yesu kwa asubuhi ya leo, na ninashukuru kwamba hata wewe uko pale umepewa asubuhi ya leo na Kristo Yesu. Mungu akubariki sana. Kanisa liko hapa Nairobi, baba ndogo, linaitwa Shalom Evangelistic Ministry. Tuko hapo, ukifika Nairobi unaweza tutembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya fursa na nafasi kama hii ambayo mfalme ametupea tukapate kuongea pamoja, na kwamba tukalitafakari neno la Mungu na kwamba likapate kutuinua. Na kabla yote tunaweza kuanza kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara ingine asubuhi ya leo tunasonga mbele zako na mbele ya kiti chako cha neema. E Mtakatifu, tamalaki, tutangulie kuwa pamoja nasi. Nina imani ya kwamba Bwana unayo jambo la kututendea asubuhi ya leo. Ninakabidhi msikilizaji wangu mikononi mwako Jehova, na kwamba ukapanue mipaka yake, na kwamba ukambariki asubuhi ya leo. Baba, masikio yake na moyo wake na nia yake ukailete pamoja Jehova. Malaika wako wakaanze kuwanongonozea. Roho Mtakatifu akatusaidie. Kristo Yesu kawe pamoja nasi, tukaone mwanga wa maisha ya siku ya leo, kwa utukufu wa jina lako Jehova. Kituo hiki mikononi mwako Jehova, tunaitisha kibali cha kipekee, Mtakatifu wa ajabu. Tamalaki, kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, na kando yako hakuna Mungu kama wewe. Tunapoendelea, mkono wako kuwe juu yetu, kama vile Daudi alisema Zaburi 133, ni jambo jema lilioje wapendwa kukuja pamoja. Ni kama mafuta yanayotiririka kichwani mwa Haruni mpaka kwa miguu yake Jehova Mungu, na ikamaliza kwa kusema mahali pale unaamurisha baraka. Maana tumekuja pamoja asubuhi ya leo, ninaomba Bwana ukaamurisha baraka kwa huyo mama, ukaamurisha baraka kwa huyo mzee, ukaamurisha baraka kwa huyo kijana, ukaamurisha baraka kwa huyo familia, ukaamurisha baraka kwa huyo biashara, kwa utukufu wa jina lako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi ni Mwanga wa Maisha. Ninatukuza Jehova kwa maana ako na neno la kutuongelesha asubuhi ya leo. Nilikuwa nawaza jinsi ya tunaweza kung'aa kila siku, na Mungu akawa ananipea maandiko na mtiririko wa mawazo. Na ningependa kukuletea ule mtiririko wa mawazo ambapo Jehova aliutia katika moyo wangu. Na ningependa tuanze na kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 24. Maandiko inasema kwamba, ama tunaona kwa kila siku Mungu anapeana baraka zake. Lakini unakuta siku ikiisha mtu anabaki kusema ya kwamba siku yangu leo haikuwa nzuri, ya kwamba nilienda kukutokea mazuri, ya kwamba nilifanya hii lakini mazuri siku ya leo sijayapata. Nimekuja na ujumbe ya kwamba ng'aa kwa kuamurisha siku yako. Mpendwa, kuna haja ya kuamurisha na kuongea juu ya siku yako. Kuna muhimu kabisa wa kuamurisha siku yako jinsi itakavyokuwa. Ninaomba Mungu akakufungua masikio tunapoenda kuongea pamoja kulingana na neno la Bwana. Maandiko inasema hivi, kitabu cha Zaburi 118 na mstari 24. Biblia inasema, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Maandiko inatuonesha ya kwamba Mungu ufanya siku, ya kwamba Jehova utuletea siku. Maandiko inasema siku iliyofanywa na Jehova, tutaishangilia hiyo siku.
na kwamba tutafurahia katika hiyo siku. Lakini unakuta ya kwamba mwanadamu anaamka asubuhi, siku anaamka anaanza shughuli zake za kawaida, lakini mwisho wa siku nakuta hakuna kushangilia, mwisho wa siku nakuta hakuna kufurahia. Kisha nabaki kushangaa, ni nini imefanyika na siku yangu, ili hali maandiko inasema ya kwamba katika siku yangu nitashangilia, katika siku yangu nitafurahia. Ndio maandiko ndivyo inasema. Lakini unakuta ni nini ambayo imefanyika? Nisikuwa na siku ambayo imeng'aa, siku yangu imebaki kukua na giza. Ni nini ambacho kimetendeka? Mpendwa, naomba ukapate kunisikiza, ili kwamba nikupee jinsi mambo yanavyofanyika. Ukigeuka nami kitabu cha Methali, Kalabus kaparia doske peledia tazaya, naomba Mungu akupe ufunuo huu ambao uliotia katika moyo wangu. Kitabu cha Methali. Thank you Jesus. Methali 27. Ni nini ambayo inafanyika ili kwamba siku yetu isikuwe siku ya kufurahisha, ili kwamba siku yetu isikuwe siku ya kung'aa? Maandiko inasema Methali 27 na mstari wa 14. Mtu ambarikia mwenzake kwa sauti kuu asubuhi na mapema, itahesabiwa kuwa ni laana kwake. Narudia tena. Mtu ambarikia mwenzake kwa asubuhi kuu, kwa sauti kuu asubuhi na mapema, itahesabiwa kuwa ni laana kwake. Mpendwa, unaamka asubuhi, unakutana na mtu kiamka asubuhi, anakupea salamu kubwa. Habari yako? Siku yake kwako inashinda ni siku mbaya. Kumbe maandiko yako na ufunuo. Mtu ambarikia mwenzake kwa sauti kuu asubuhi na mapema. Haujawahi sikia mpendwa, kuna mtu anaamka asubuhi, unakutana na yeye, anakusalimia. Akikusalimia, baada ya kukumbana na mambo, unaanza kujiuliza, kwani kulifanyika nini? Ni nani aliyenisalimia asubuhi? Unakuta siku yako imejaa na mkosi. Kumbe hatukujua kwa maandiko. Kumbwa tukukutana hiko kwa maandiko. Maandiko inasema mtu ambarikia mwenzaye asubuhi kwa sauti kuu, itahesabiwa kwake ni laana. Mpendwa, kuna watu ambao tunaishi na wao, kuna watu ambao tunakaa na wao, kuna watu tunaokutana nao, wakitusalimia asubuhi, siku nzima inabaki kukua siku ya giza. Lakini nimekuja asubuhi ya leo nikupe jinsi unaweza ngarisha siku yako, jinsi unaweza kutengeneza siku yako. Mpendwa, maandiko inatuambia katika kinywa chetu tuliwekewa mamlaka. Kuna uwezo wa kuweka uhai na kuna uwezo wa kuweka uzima. Kuna kitu ambacho unaweza kufanya. Je, siku yako utaifurahia namna gani? Je, siku yako utaisherekea namna gani? Ndio ni asubuhi uliamka, hiyo siku ni Bwana aliitengeneza, unafaa kufurahia ndani yake. Lakini hapa kuna mtu ambaye anaamka asubuhi, anakupea salamu asubuhi, unakuta ya kwamba zile salamu zimejaa na laana. By God, unapata watu tunakaa karibu na msikiti. Wewe kabla msikiti waamuke,
Wewe ndio huyo unangoja, unangoja. Haujui kumbe asubuhi alikuwa pale, alikuwa na kusalimia, alikuwa musha asubuhi, akaweka sauti yake asubuhi na mapema, akapiga kelele. Kumbe hukujua hii ni laana alikuwa naweka kwako. Pendwa, ndio manake hawa watu walijua hii siri, na kwa kila mji wako na msikiti wanaiweka kila siku. Nisikize mpendwa, nikueleze. Kuna watu wanaoweka laana kwa maisha yetu. Asubuhi ukiamka unapata ya kwamba mtu anakupea salamu, kumbe ile salamu ni laana anaachilia. Lakini kunayo suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tena tungeuke kitabu cha Ayubu 3:8. I want to show you, nataka ni kuoneshe. Kwa nini siku yako haikuangi mzuri? Kwa nini siku yako haingai? Kwa nini siku yako haingai mpendwa? Kisha ni kuoneshe tunafaa kufanya nini. Ayubu 3:8. Na waulani hao waulanio mchana. Oh. Hao walio tayari kumwamusha huyo Lewiadhani. Na waulani hao waulanio mchana. Maandiko pale natupea wazi kabisa ya kwamba kuna watu wako na profession ya kulaani siku za watu. Kuna watu ambao wanaolaani michana ya watu. Hili hali mpendwa, hujajua hili. Wewe unalala mpaka saa 4. Wewe unalala mpaka sijui saa ngapi. Haujajua kwamba kuna watu ambao wanalaani mchana wako. Unaamka unataka kwenda interview, kumbe kuna mtu aliamka asubuhi akalani siku yako, akalani interview yako, ya kwamba siku yako isingae. Mpendwa, kuna watu ambao profession yao ni kulani watu. Lakini ninakuja kwako leo, tunaweza kung'aa. Sange ukia mwenzako na umwambie, ninaweza kung'arisha siku yangu. Maandiko inasema 9, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza. My God, they rise up in the morning. Wanaamka asubuhi na mapema. Nyota yako ambayo inafaa kung'aa ile siku inatiwa giza. Kuna watu ambao wako na profession ya kulaani siku za watu. Wewe unashindwa, nimeamka asubuhi, siku yangu inafaa kung'aa, lakini hii siku ing'ai. Kwa nini siku yangu ing'ai? Kumbe kunaye mtu mahali. Wewe uliamka tu asubuhi, hakuna kitu umefanya. Wewe uliamka tu na kuanza kupeleka watoto shule, kuanza kufanya siku za siku, lakini ujui ni nini ambacho kilifanyika. Mpendwa, nimekuja kukueleza ili siku yako ing'ae. Kuna vile Mungu alitueleza tunafaa kufanya. Ukisoma tabia ya hao watu, kitabu cha Warumi 3, nishikilie tu mpendwa. Warumi 3:13, maandiko inasema hivi: koo lao ni kaburi wazi. Mungu wangu. Koo lao ni kaburi wazi. Kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira ichini ya midomo yao. Hao watu midomo yao ni kama kaburi. Wakiamuka asubuhi, wakianza kulaani siku, ile maneno inatoka kwao ikielekea siku yako.
ni kama kaburi. Unakuta umekuwa na siku mbaya, haujafurahia siku yako. Siku yako haijang'aa, siku yako haijang'aa, siku yako imekaa na giza. Lakini hujagundua ni nini, kumbe kuna mtu aliingizia siku yako, aliweka giza. Nisikize mpendwa, mahali ulipo, ninataka nikupe siri, ili siku yako ing'ae, ili mchana wako ung'ae. Jifunze kuamurisha siku yako kila asubuhi. Nataka tuende Ayubu 38 mstari wa 12. Ayubu 38 mstari wa 12. Maandiko inasema hivi: Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Mstari wa 13. Yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe, wakatwe mbali nayo. Uliwahi amuka ukaamurisha siku yako? Paulo Ayubu, kuna mambo ambayo alipitia. Katika hayo mambo alipitia, Mungu akamuuliza, uliwahi amuru siku yako? Uliwahi amuru siku yako Ayubu? Pendwa, Mungu alikuwa anamueleza ya kwamba laiti ungeamuka na kuanza kuamuru siku yako, kabla ule mwovu shetani asimame na kusumbua maisha yako. Na kuskaparadina zikaturiata, nimetumwa kwako mpendwa nikueleze ya kwamba ili siku yako ing'ae, kabla uamuke uanze siku yako, anza kutaja mambo ambayo ungependa siku yako ifanye. Kwani mpendo, hujawahi soma maandiko, kitabu cha Mariko 11 mstari wa 23? Nataka tuende pale pamoja, na kama unaandika itakusaidia sana. 11 mstari wa 23, maandiko inasema hivi: amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Mpendwa, kunayo siri ambayo Yesu alifunza wanafunzi, ya kwamba unaweza amurisha kitu na kikafanyika kulingana na vile ambavyo umeamurisha. Inuka kila asubuhi mpendwa, amurisha siku yako na utakuwa na siku imeng'aa. Nimekuja kwako leo ili kwamba ubadilishe siku zako za kutembea ukiwa katika giza. Inuka ndani ya Kristo Yesu, uanze kung'aa kwa kuamurisha siku yako. I wish ningekuwa na wakati, ningeenda ndani kabisa, ila tu niko hapa nikueleze mpendwa, unaweza kung'arisha siku yako kwa kuamuru na kuamurisha ile siku. Akaulizwa vizuri, uliwahi amuru siku yako? Yesu akatufunza, akatuambia, ukisema mlima ama, mlima utaama. Na yale ambayo utakayo yasema, mpendwa, watu wakiinuka asubuhi kulaani siku yako, unaweza kuibadilisha na ulimi wako. Kuna mamlaka katika ulimi wako. Kuna watu wakiamuka wakienda interview, mtu mwingine mahali anainuka anaongea mabaya, ila haukujua kuna siri kuamurisha siku yako.
Ayubu 22 mstari wa 28. Ayubu 22 mstari wa 28. Maandiko inasema hivi: nawe utakusudia neno nalo litadhibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mpendwa, kama unataka mwanga ung'ae, anza kutangazia siku yako kila asubuhi ukiamuka kwa kitanda chako. Kwa nini ndege wa angani hawakosi chakula, mpendwa? Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wanajua asubuhi kuamuka waitangazie siku yao. Maandiko yanatuambia Kalabus kaparadiata, Ayubu 22 mstari wa 23, 28, nawe utakusudia. Kiingereza inasema you will declare a thing and it shall be so. Tangazia siku yako kubarikiwa na siku itabarikiwa. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno ya siku ya leo. Baba, umetufunza jinsi ya kung'aa katika siku zetu kwa kuamurisha siku. Baba, inua mioyo ya watu wako, iweke mali kiwango ya kwamba kila mtu akiamka asubuhi, Baba, anakutizama wewe kwanza, anakuangalia wewe kwanza, na anatangazia siku zake, anatangazia siku yake kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba Bwana uvuvie ndani ya mioyo, ninaomba kwamba uwafungue macho wakaone ujumbe ubadilishe maisha yao kwa utukufu wa jina lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen, amen, amen. God bless you all. Hallelujah. Katika Yohana 15, Yesu mwenyewe anasema yeye ndiye msabibu wa kweli. Benny B Production. Sema na Yesu kwa matatizo yako. Yeye ni muweza yote. Sema na Yesu. Oh, sema na Yesu. Hayupo mwingine. Sema na Yesu kwa matatizo yako. Muuza mandazi atakuinua. Ndiyo mwanzo, huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Mwana wa Mungu, huo ndiyo mwanzo, huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Huo ndiyo mwanzo, huo ndiyo mwanzo wa kuinuliwa. Usione wengine ni waubiri wa kimataifa. Walianza kuhubiri mitaani kama vile wewe. Walianza kuhubiri kwa mashule kama vile wewe. Walianza kuhubiri kwa magari kama vile wewe. Usione wengine wana makanisa makubwa sana, walianza na makanisa madogo kama vile wewe. Walianza na washiriki wachache kama vile wewe. Mungu kaona bidii yao akawainua. Mungu kaona bidii yao akawainua. Usione wengine ni waimbaji wa kimataifa, walianza kuimba kapela kama vile wewe. Walianza na singo kama vile wewe.
Mungu kaona bidii yao akawainua. Mungu kaona bidii yao akawainua. Huo ndio mwanzo. Huo ndio mwanzo wa kuinuliwa. Endelea kuwatunza watumishi wa Mungu. Huo ndio mwanzo wa kuinuliwa. Endelea kuwatunza mayatima. Huo ndio mwanzo wa kuinuliwa. Endelea kuwakaribisha watu wa Mungu. Huo ndio mwanzo wa kuinuliwa. Huo ndio mwanzo. Huo ndio mwanzo wa kuinuliwa. Katika mambo yaliyo madogo Mungu atokuacha uishie hapo hapo. Kaya tuma na makubwa uyafanye, uyafanye. Ukiwa mwaminifu katika mambo yaliyo madogo Mungu atokuacha uishie hapo hapo. Kaya tuma na makubwa yafanye. Usione wengine wana mapesa ikakusumbua. Usione wengine wana mayumba ikakutisha. Usione wengine wana magari ikakusumbua. Walianza kuuza na nyanya kama vile wewe, walianza kuchoma mahindi kama vile wewe. Usione wengine ni walimu, ni walimu. Walianza kwenda shuleni kama vile wewe, kama vile wewe. Walianza kufanya kazi mbali mbali kama vile wewe. Mungu kaona bidii yao akawainua. Mungu kaona bidii yao akawainua. Huo ndio mwanzo. Huo ndio mwanzo wa kuinuliwa. Endelea kuuza makaa wewe. Huo ndio mwanzo wa kuinuliwa. Maandiko inasema tumuite, tumukabili Mungu. Kipindi changu cha kwanza katika mwanga wa maisha tulisema kama unahitaji kung'aa lazima mkabili Bwana, lazima uende kwake Mungu. Hivyo basi twende kwa Jehova Mtakatifu katika jina la Yesu. Kulingana na maandiko yako kitabu cha Waebrania 4 na mstari wa 16 unasema kwamba tukaribie kiti chako cha rehema kwa ujasiri, na kwamba tutapata huruma zako na neema yako wakati wa mahitaji. Baba, angalia hapa, kuna hitaji na kuna mahitaji tofauti. Kuna wamama, kuna wazee, kuna vijana, kuna familia. Mikononi mwako ninayaweka haya yote katika jina la Yesu Kristo. Baba, tembelea familia zetu na jamii zetu. Ima roma inainuka na inapikana na watoto wako, wanaanza kuchukiana ovyo ovyo Jehova. Iyo maroho tunainukia kinyume katika jina la Yesu, kwa maana kumeandikwa unatupea mamlaka na uweza wa kutembea juu ya nyoka na inge. Ninatangaza kila roho ambayo inajinukia kinyume na familia zetu ikaishiwa na nguvu, ikaishiwa na uweza, ikakuwa chini ya nyao zetu katika jina la Yesu Kristo. Tembelea familia zetu, misukosuko na hii mikosi ambayo inainuka kila kuchao, kila mwezi, kila wiki, ninasimama kwa mamlaka ya Kristo Yesu. Ni jina la Kristo Yesu peke yake ndilo tulilopewa, lililo na mamlaka juu ya vitu vyote. Na ninatumia hili jina katika jina la Yesu, mikoa na miji ambapo hapo wa ujumbe umetoka, Kristo Yesu kanyangamani pale.
unasema kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 4 ya kwamba malaika ni moto na watumishi wa moto wata wakaachiliwa mahali pale na kukamata kila aina yote ya roho inayoinuka kinyume na miji, inayoinuka kinyume na familia, katika jina la Yesu Kristo. Tamalaki miji yetu, tamalaki familia zetu, tamalaki inji yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakabidhi kila msikilizaji mikononi mwako Jehova, wainue, wabariki, wajaze na baraka zako Jehova. Ninakabidhi watangazaji wote mikononi mwako Jehova. Maandiko yako yakaniambia na kwamba baraka zako haziongezi huzuni, baraka zako hutajirisha. Ninawaombea baraka zako zinazotajirisha, baraka zako ambazo hazikuji na huzuni, zikawajae wote wanaonisikiza na wanaofanya kazi kwa hiki kituo, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote anayesikiza akiwa nje ya Kenya ama nje ya nchi ya Kenya, ama nyosha mkono wako, kutana na wao, badilisha maisha yao kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu. Magonjwa yote tunakemea, tunataja damu ya Kristo Yesu ikaandike uandiko mpya ya kwamba ni uponyaji. Ambao wamelemewa na maisha, Baba ukawapee mwanga. Wale wote Bwana wameshindikana katika maisha, wapee suluhisho kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Father, because you are mighty God. In Jesus mighty name we pray, believing. Amen, amen, amen. Hallelujah. Wanafunzi wewe ndio mwanzo wa kuinuliwa, songa mbele katika kazi yako, ndio mwanzo wa kuinuliwa. Asante, ninashukuru kwanza kwa hiyo dakika moja. Hello, unanipata? Mimi nakupata vizuri sana. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya huo wakati na hii fursa ambao Mungu amenipea. Jumaa iliyopita nilipata simu nyingi kutoka kwenu, watu wakihitaji maombi na wengine wakipongeza kipindi. So ninashukuru Mungu sana. Unaweza kunifikia kwa hii namba 0799947227, 0799947227, 07999 47227. Mungu wabariki sana. I salute you all for what you have been doing. You have supported me to come up again and again to hear the word of God. Continue to do the same. Endeleeni kufanya hivyo na Mungu atawabariki. Amen. Kwako studio. Naam. Amen. Hallelujah. Hello. Tumemaliza. Wow, nashukuru Mungu.
mkua wa wakati. Wakati leo umeenda aje, najua sometimes to manage this time. Oh. Oh, nashukuru Mungu. Mungu wangu, I give God all the glory and honor.